Wachawa. Yeye ndiye alikuwa anafandi hii kitu. Wa Kenya. Kama kuna mtu mpaya Kenya hii. Kama kuna adui mpaya kwa wa Kenya ni huyu Gachagua. Gachagua ana akili. Waje niseme ukweli. Leo ameangusha Wakikuyu sana. Kama kuna Mkikuyu ako na amato na akili. Hawezi dili na Gachagua. Gachagua leo ameongea akienda Murang'a. Ameongea vitu mingi mbaya ya kukasirisha watu. Ati anasema mimi ndio niko na kura mingi. Ati anasema mimi ndio nilisema maandamano iishe na ikaisha sababu yeye ndiye alikuwa anafandi hii kitu. Kwa hivyo yeye ako na nguvu kubwa kuliko rais. Hiyo ni madharao kubwa. Wakikuyu mnapoteshwa. Kama mnafuata Gachagua anawapeleka, anakatoa kwa asali, anakapeleka pahali ingine papaya. Anakatoa kwa asali, anakapeleka pahali ingine. Fuata nyuki ukule asali. Fuata nyuki uingie chooni. Anawatanganya, huyu mtu anawatanganya Wakikuyu. Gachagua ni kitu kidogo. Malingo mingi. Kama Ruto angemchukua, angegombea kiti ya Matira, achaguliwe. Arabu Ruto amhurumie, amguweke kama CS, waende pa election. Hiyo ndiye ingefanyika, angechukua Kindiki. Na Ruto asikiangi, achukui advice kwa watu. Hata mimi nikimwambia anafaa kusikia advice. Angechukua Kindiki, angekuwa kwa hii shida. Gachagua, watu kwa opposition, Wacharuo, including Raila, wanakuita kachieta. Chieta, chieta ni choo. Sitaki kutumia hilo china ingine. Kachieta ni ma, sitaki kusema. Kachieta ni ma kwa Kicharuo. Ndio maana Raila anakuita kachieta. Hakuna mtu anakutambua sahi wanakuselebrate sababu wanataka utoke huko. Ukiangalia wote hata kina Karonzo wanakuplay sababu hauna akili. Akili ndogo. Hata wanawake waweke huko. Wanawake waweke huko. Waseme kati ya Kasmo Choi na Gachagua, nani unataka kusalisha mtoto? Watasema ni Kasmo Choi. Kwa nini? Sitaki uchukua chini si ya mwizi. Sura ya Gachagua inakaa mwizi. Sura mbaya, mwizi. Hata hana heshima. Kwa mwenye alimupea kazi. Unasema was elected. Ulichaguliwa. Uli was elected by Ruto. Akaacha Kindiki. Uko na matarao mingi. Lakini hata watu kwa opposition wanachua. Hakuna pahali utatengeneza coalition. Wanachua we nisio mwaminifu. Wanakupimia. Wanakufikisha mwisho watakuacha. Sura mbaya. Na nimesema. Huyu Gachagua anataganya nini kwa Kikuyu? Hakuna pahali Gachagua anawapeleka. Wale watu wako na akili wanaona. Leo ameongea uchinga takataka mingi huko Murang'a. Malingo kipuli mingi. Hii maandamano yeye ndiye amefandi. Hata usikuweke Uhuru Kenyatta ndani. Yeye anataka kuchiconnect na Uhuru Kenyatta. Ati yo mnasema mimi na Uhuru Kenyatta ndio tumefandi. Hapana. Sababu unataka unaingilia. Wacha niambie wa Kenya. Gachagua alikuwa anataka Uhuru Kenyatta kwa kiti ya AU. Hakutaka Raila na apendi Raila na alisema kwa Kikuyu chuchuzi akapendi Raila. Ndio maana walikosana na Ruto. Ruto akamwambia bana mimi nataka Dinga kwa hii kiti. Hakutaka Raila apate kiti ya AU. Tumieni akili. Huyu ni mtu tribalist ni kama yule gavana wake Mutahi Kahiga atribalist. Huyu ni mtu mbaya sana. Ana akili. Akili hakuna. Akili ndogo. Akili ndogo. Gachagua ni kitu kidogo. Anataka kutoanisha kwa Kikuyu kutoka kwa Ruto. Kutumia advantage ya sisi ndio tulikopea kura. Huyu ni mtu mbunge. One time MP. Ana experience. Adio. Atakapeleka wapi? Anakwatoa kwenye asali. Anakapeleka kwa choo.
Tumie ni akili wa Kikuyu. Wacha kurukaruka na muna hii. Hakuna pahali anawapeleka. Ruto smart. Ruto is very smart. Wata team up na Raila. Coalition. Waluhio watapiga ndani. Wacharuo watapiga ndani. Watu wa coast, wakina Ali Hassan Cho watakuwa minister. Wakina Oparanya na watu wengine. Wale watu wataumia ni nani? Ni wa Kikuyu. Sababu munasikisa mtu ana akili. Na ndio wakachagua. I Kasimo Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime. Mpunga mutarachiwa eneo ya Embakasisti. Thank you. Ndio maana Raila anakuita kachieta. Hakuna mtu anakutambua sahi wanakuselebrate sababu wanataka utoke huko. Ukiangalia wote hata kina Kalonzo wanakuplay sababu hauna akili. Akili ndogo. Hata wanawake waweke huko. Wanawake waweke huko. Waseme kati ya Kasimo Joy na Gachagua, nani unataka kusalise mtoto? Watasema ni Kasimo Joy. Kwa nini? Sitaki uchukua chini si ya mwizi. Sura ya Gachagua inakaa mwizi. Sura mbaya, mwizi. Hata hana heshima kwa mwenye alimpea kazi. Unasema I was elected. Ulichaguliwa. Uliwa selected by Ruto. Akaacha Kindiki. Uko na matarao mingi. Lakini hata watu kwa position wanachua. Hakuna pahali utatengeneza coalition. Wanachua wewe ni sio mwaminifu. Wanakupimia. Wanakufikisha mwisho watakuacha. Sura mbaya. Na nimesema. Huyu Gachagua anataganya nini kwa Kikuyu. Hakuna pahali Gachagua anawapeleka. Wale watu wako na akili wanaona. Leo ameongea uchinga takataka mingi huko Murang'a. Malingo kipuli mingi. Hii maandamano yeye ndiye amefanya. Hata usikuweke Uhuru Kenyatta ndani. Yeye anataka kuchiconnect na Uhuru Kenyatta. Ati yeye mnasema mimi na Uhuru Kenyatta ndio tumefanya, hapana. Sababu unataka unaingilia. Wacha niambie wa Kenya. Gachagua alikuwa anataka Uhuru Kenyatta kwa kiti ya AU. Hakutaka Raila na apendi Raila na alisema kwa Kikuyu chuchuzi akapendi Raila. Ndio maana walikosana na Ruto. Ruto akamwambia hapana mimi nataka Dinga kwa hii kiti. Hakutaka Raila apate kiti ya AU. Tumieni akili. Huyu ni mtu tribalist ni kama yule gavana wake Mutahi Kahiga a tribalist. Huyu ni mtu mbaya sana. Ana akili. Akili hakuna, akili ndogo. Akili ndogo. Gachagua ni kitu kidogo. Anataka kutoanisha kwa Kikuyu kutoka kwa Ruto. Kutumia advantage ati sisi ndio tulikopea kura. Huyu ni mtu mbunge, one time MP. Ana experience. Adio. Atakupeleka wapi? Anakutoa kwenye asali, anakupeleka kwa choo. Tumieni akili kwa Kikuyu. Wacha kurukaruka na muna hii. Hakuna pahali anawapeleka. Ruto smart. Ruto is very smart. Wata team up na Raila. Coalition. Waluhio watapiga ndani. Wacharuo watapiga ndani. Watu wa coast, wakina Ali Hassan Cho watakuwa minister. Wakina Oparanya na watu wengine. Wale watu wataumia ni nani? Ni wa Kikuyu. Sababu munasikisa mtu ana akili. Na ndio wakachagua. I Kasimo Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime. Mpunga mutarachiwa eneo ya Embakasisti. Thank you.